Ni sana South Africa mashariki. Shout out to kila msia mana show love. Shout out to warembongo watu wa nguvu mbao kumtani. Saizi. Yeah, kama ujawe pendabu ya. Ni boyfriend wako anakununia nunia tu kila siku. Ukimuliza mpango kabisa bana ya idali. Alikuzungusha tu. Ma excuse ikawa nyingi. Ukamuliza mpango za Friday kabisa bana akawa na sababu nyingi tu kama 250. Lakini pia saizi. Unajaribu kuongea roho mkaka kuhusu Monday. Unajua ni Labor Day. Watu wanapumzika kidogo. Nataka mtoke. Mwende out kidogo. Mpigo na upepo kidogo mpumzike. Bado kuna mashughuli nyingi tu basi usijali. Uko na the one amazing always amazing Caleb. Caleb kona. Mimi nitakupenda openly. Yaani kwenye radio hapa nita show love kabisa bana kwako. So usijali. Kuna mtu ambaye anakupenda, kuna mtu ambaye anakujali, kuna mtu ambaye anakukubali kabisa bana. Hii ni kwa warembongo wote wa nguvu ambao kwenye speaker size unasikiliza. Lakini kwa wanajeshi usijali. Kama kuna mmoja ambaye unamkubali sana bana, msichana mmoja ambaye unamkubali, basi hebu mpost pale kwenye kwenye WhatsApp status wanajeshi wengine waone wajue kwamba huyu ni huyu mjeshi. Tusiwahi badilishana sana. Ina msemo. Kama unaye mmoja ambaye unamkubali, basi usiogope kumuonyesha. Usiogope kabisa bana kumuonyesha. Na usiogope kumshow before your friend. Sio sana. Unajua kuna ile ku overdo lakini pia kuna ile kukuwa open. Unajua kuna watu ambao wana date lakini hawa date. Ina msemo. Wala msemo ni kufichwa ni kitu mbaya sana. Ukiwa kwenye relationship ambayo mkaka anakuficha, hataki wanajeshi wajue kabisa kwamba wewe ni mrembo wake, basi sio poa. Lakini pia wasupu wako na tabia ya kutuficha sana. Wao ndio wanaficha sana hata kushinda kwenye wanajeshi tunaweza fanya. You know what I'm saying? So warembo wangu nguvu ambao mnaficha wanajeshi sio poa yani. Kama uko na mkaka ambao unamkubali au una mind in a very big way, basi sababu una date all the time. Siti unasemanga depends on who is asking. Anyway, we're gonna talk about all those stories baadaye sana. Nitakuwa naangalia baadhi ya comments ambazo ziko online, so usijali. Lakini for now, hebu tuingie kwa area kode kwanza kupitia speaker zako za radio yetu 89.2.